number. I didn't interpret this a number. Excuse me. Ambao umejaribu kuweka huku hii area. Na pia na nataka niwaambie ya kwamba mimi siwezi sahau nyinyi. Na sita sahau nyinyi. Although nitasimama MP. Nimesema ya kwamba mimi siendangi kanisa. Kwa sababu niendagi kanisa. Halo. Okay. Sasa unasikia tulia mbei. Nataka niwaambie mimi siendagi kanisa, lakini mimi fungo la kumi yangu naleta kwa watu. Ndio. Hakuna haja nichukue unga ama pesa yangu nipelekee mtu ako na Range Rover. Hii chakula si ya msaada hii. Hii nimenunua si eti. Eti mtu amenilini. Nimenunua hapa South B. Ili letee watu wetu wa hapa. Namna hiyo? Lakini life lazima ikwange na kupanda na kushuka. Na imaanishi ya kwamba jika ya mwiko gali itafanya nini? Ama imevujika kabisa? So mimi nataka mweke peace, mweke upendo, zile zilifanyika ilishafanyika. Na mimi naomba wale vijana wa jinsi wale wako hapa na wasichana wale jinsi, tafadhali mwekeni amani. Kwa sababu hii nchi ikiisha, itaishia kila mtu. Na mimi nasema na naomba wakubwa wetu ambao wako kwa hii Kenya ya kwamba Baba Raila Odinga alitisha dialogue, watu wakamsaliti, wakasema amewasaliti. Raila Odinga anapenda hii nchi. Akikubali ajoin TNC, then mjue hii Kenya itakuwa Sudan ama Congo. Mko ready kukua Sudan ama Congo? Mko ready? So, tunajua Ruto ni mbaya,
ametukosea, ameuza port, ameuza nini, hata umeuza mpaka mabibi zetu. Namna hiyo. Si ameuza mpaka mabibi zetu. Lakini ili tumtoe lazima mchukue nini? Kura. Lazima mchukue nini? Kura. Lakini tukienda through vita. Tukienda through vita. Hii nchi nyinyi ndio mtakuwa na njaa. Sasa hivi mko na njaa au mmeshiba? Mko na njaa au mmeshiba? Sasa tunasema ya kwamba tulia, tulia bwana. Kwani wewe peke yako una mtoto? Hata wewe una watoto hapo umezaa Yesu. Wa mama hai. Mama ria. Mama TV. Vijana ria. Sasa angekuwa na Yesu angefanya miraka kuongeza ndio. Wacheni gari pite. Sasa wacheni gari pite. Ke dialogue na William Ruto ili vijana wetu wapate kitu ya kufaa. Niliambia baba juzi aambie Ruto vijana wana kazi warudishe ile kazi mtaani. Sawa? Na mimi nawaambia ya kwamba hiyo kazi inarudi. Vijana wale wakopa hiyo kazi inarudi. Hiyo kazi haitamaliza tu kwa sababu yeye utaniangusha ni nini bwana? Watu wasiri. Inarudi. Vijana wangapi wanataka hiyo kazi irudi? Nataka nione mkono, mnataka hiyo kazi irudi? Nimesikia sasa hivi watu wanaapply. Wengine wanaandikana hiki hili na kupendelea. Eti huko na nani? Huko na nani? Eti kutokoza nani ama kutokoza nani? Nawaambia ya kwamba watajua kaucho pia kwa ndani ya hiyo kitu na kupanga. Mimi pia nitafanya nini? Nitapanga, si ndio? Si chakula iko hapo? Kwani nilipoteza kura ama nilipata? Nataka vijana tukweni pamoja na tuhubiri nini? Amani. Wangapi wamesema watahubiri amani? Tahubiri amani. Wangapi wanasema Raila Odinga wakae chini wazungumuze? Mimi naambia vijana, najua Ruto amewasikiza na watu walilia. Na ile shida kubwa sana Kenya saa hii ni vijana wengi hawana kazi. Mimi nataka niwaambie hapa ndani kwa watu wanafanya vitu na kupendelea. Ni kweli si kweli? Kweli. Wanafanya vitu na ukabila, si ni kweli? Na wanaangalia nani alifanyia nani nini, nani akufanya nini? Kweli. Mimi naambia hao watu walishapata kitu walikuwa wanataka, wa make sure wameshughulikia watu wao. Kweli. Namna hiyo? Hawezi kuwa wakigawana chakula wanagawa kama bangi. Hata maji ya kuoni tunachukua na uoni maji na peanwa. Hiyo inawezekana kweli? Sio tunapenda dharani. Kwa nini hao wanapenda kama dawa ukimi? Anasikia ukimi watu wanaonyana dawa. Ni kweli si kweli? Eti jana jana walisema ya kwamba nisikuje kupenda chakula hapa eti itavurugwa. Mimi naweza vurugwa? Mimi ukiona sura yangu hii ni sura ya kuvurugwa? Watu waache bwana, macho ya red maandishi wewe ni mbaya. Unaweza kuwa na macho ya red ni macho ni ya bangi. Ni kweli? Mimi si mimi utanivuruga wewe, vuruga mimi aje. So mimi naomba nyinyi please. Tumeongea hata na vijana wa Dodora huko, tumeongea na vijana wa Madhare, tumeongea na vijana wa Mjenga, nimeongea na vijana wa Kayole. Watu waweke nini? Amani. Watu waweke nini? Amani. Lakini Ruto lazima arudishe kazi nini? Kazi. Umesema kazi rudi? Kazi rudi ama zirudi? Rudi. Mimi nataka niwaambie, mimi nahakikishia ya kwamba mkisikia Raila Odinga amepeana list ya ministers, Ben umjue ya kwamba hii polisi ambayo inataka kuchukuliwa, Gaucho nitatoa watu wengine kutoka hizi mamtaa pia wakuwe polisi. Sinamuna hiyo? Mimi wakiingia mimi sasa nitakuwa naongea kama serikali. Sitakuwa nakuja hapa kama raia. Nitakuwa kama serikali. So mimi saa hii nataka kupeana bila kupendelea, si ndio? Si hapa nimebeba kabila yote. Si Wakikuyu wako hapa. Si Wakamba wako hapa. Si Wakisii wako hapa. Wote. Si ile watu wanapeana unaangaliwa eti jina yako imetoa wewe kwa mchele. Eti ukienda kwa ofisi jina imeza kutoa kwa mchele. Mimi nimewaambia please wasifrustrate watu. Ya pili, vijana wenzetu ambao wako hapa
wacheni kuangaisha wa mama yetu. Yeah. Wacheni, naomba ya kwamba muache mambo ya kufanya crime hapa ndani. Si ndio? Yeah. Wale wananyang'anya wa mama yetu hapa. Wale wana frustrate wa mama yetu. Please. Kama umeona umeshika hizo vitu imetosha mkono yako. Yeah. Toka kwa barabara enda huko hii. Yeah. Namna hiyo? Yeah. Lakini mimi nataka kuambia nyinyi kama kijana pia nimefanya crime. Yeah. Saa hii uwezi toboa na crime. Hauwezi, yeah. Hatuwezi maliza wiki mbili. So mimi pia nimechoka kukunya matanga ya vijana ama vijana wameshikwa. Nataka tu create, tutafute mbinu. Wale walichaguliwa watafutie vijana kazi kwa hizi makampuni. Si kuweka macho ni kama mvuta bangi kila saa eti uzulishwe kitu. Tutauliza wewe, si ni kweli? Si wale walichukua kazi ile wasaidie vijana. Leo hata hao vijana wasaidii eti kitu nataka kusaidia nao vijana. Eti kama wewe ni msichana mrembo umebeba supporting documents, uende ubaiwe pombe usugulikiwe. Hiyo ndio tulichagonia? Hiyo ndio tulichagonia? Wewe ambao umeokoka na uendi lobby to papa au uendi club, wewe utapata usaidizi lini? Mimi nasema ya kwamba tutakuambia, mimi Gaucho nitasema, mimi siogopi mtu, mimi naogopa kunguni, Raila Odinga na Mwenyezi Mungu. Namna hiyo? Namna hiyo? So mimi nimekuja hapa, mimi niliongeza kitabu kidogo, na baba Raila Odinga pia ameniambia nikifika hapa niwasalamie. Umechukua salamu? Umechukua salamu? Wangapi wanasema ya kwamba nikiona Raila Odinga nimwambie salamu imefika? Nione kwa mkono. Umechukua salamu ya Raila? Wangapi wamechukua pia salamu ya mama yangu, mama Raila Odinga? Ukifika ni wamwambie aje? Nimwambie aje aje? Ya mwisho, ombeni baba Raila Odinga pate kiti ya chairman ya AU. Unamwombea ama muombei? Unamwombea. Muombea ama muombei? Unamwombea. So kama mnamwombea, lazima Kenya ikuwe na peace, kwa sababu kuwa chairman ya Afrika inaanza na kwako. Raila hawezi kuwa chairman ya AU kama Kenya iko na fujo, si ndio? Na naomba rafiki yangu Kalonzo Musyoka ambayo ni baba yangu, please aingie katikati, alete peace katika nchi hii na washughulikie vijana. Shida ambayo iko sahihi kwa wao vijana, kwa nini wanaenda maandamano kila siku? Ni kukosa kasi, si ndio? Wengine wanaenda ili akiona mali supermarket iko afanyie shopping yeye mwenyewe. Ajifanyie shopping yeye mwenyewe. Wengine anaingia anaona ya kwamba iko TV, naona TV kwa juu. So kwa sababu ya kukosa kazi, lakini wakiprovidiwa kazi watakaa mtaa wafanye nini? Wafanye kazi, ndio? Hata wasichana ni warembo hapa wanatamani kuolewa, lakini utaolewa na nini nani? Na vijana pia wana kazi yao, vijana pia wanatamani kuolewa kuoa, lakini hawana chakula. Wasichana msilaumu vijana kwa sababu kumekuwa ng'ombe umepelekwa kwa nyasi, si ndio? Lakini nyinyi si ng'ombe, si ndio? So mimi nataka kila mtu, wale wametoka kila area, mtakaa kwa hizo vikundi zenu sio area yenu, ili nipeane hii chakula. Na usi ha? Na wale wako na malist, lakini hata sioni kama haja ya list hii kitu, nafikiri tutapata. Mama wewe unamaliza bairo bure. Bairo naisha hapa bure. Na bairo bure. Sasa nasema hivi, jamaa wangu ameniambia niweke kwanza hiyo list, alafu ile nabaki nipende kwa nini. Sasa nataka niende hapa. Hili liko hapa. Ni zaidi ya watu 350 ambao sasa kama hata mfika. Sawa. So mimi tafadhali usione mtu ya kwamba wewe huyu si mtu wa Gaucho huyu. Mimi vitu zangu napeana adha. Hiyo mambo ya Gaucho huku ni nini? Hiyo ni yako na familia yako. Wale walisema ya kwamba wanaanguza Raila, tuanguze Gaucho. Wewe utaanguza mimi, uanguze mimi wapi? Si ndio? So mimi napeana adha bila kuangalia kabisa. Si ndio? So nataka watu wa Crescent. Nianze na watu wa Crescent. Okay, watu wa Crescent. Nataka ona, nataka mfanye